Akiwa kama naibu wa rais, ni wachache waliojua mienendo yake Daniel Toroitich Arap Moi. Daima akichagua kuvaa joho la uaminifu, uadilifu na tegemeo kuu kwa aliyekuwa mwanzilishi wa taifa, hayati mzee Jomo Kenyatta. Lakini kwa mtu ambaye wengi walidhani hana thamani makuu ya uongozi, ghafla alitoa makucha yake pindi tu mzee Jomo Kenyatta alipokwenda Jongomeo mwaka 1978. Kutoka kwa misimamo yake hadi kwa muonekano, ilikuwa dhahiri kwamba taifa limepata mlinzi jasiri. Hakutaka utambulisho kwenye mavazi yake yalikuwa nadhifu, kuanzia kwa suti iliyonyooka kwa pasi, tai za kipekee, ua jekundu lenye mnato na kirungu chake kilichoashiria mamlaka dhabiti, almaarufu fimbo ya Nyayo. Hakika, ikija kwa mavazi, Moi alikuwa hodari. Kwa Daniel Arap Moi, muonekano wake ulikuwa hazina yake, hazina iliyompa nguvu ya jinsi ya kuongoza taifa, ndipo sajina mtukufu rais. Laiti ungelikutana na wageni waliofika nchini bila kigegezi, wangekuambia Moi ni rais ngangari, na utulivu wake uliojaa busara katika kukabiliana na siasa na masuala tata ilitosha kuonesha taifa lina mwenyewe. Moi, yule mtanashati aliyekutana na malkia wa Uingereza. Moi aliyekuwa kipenzi nambari moja cha kina mama. Ukomavu wake katika uongozi ilikuwa silaha tosha. Ya wapi pa kuzungumza, wapi pa kukaa kimya, yupi wa kumjibu na yupi wa kumpuza. Tukio hili ambalo wengi waliamini ilikuwa mwisho wake, wengi wakimbeza na kumkejeli kwamba yote yawezekana bila Moi. Kimya cha Nyayo, kama anavyojulikana na wengi, kilisadiki kwamba taifa si yeye, taifa ni wananchi. Kuanzia wakati alikuwa shababi hadi akiwa mkongwe, usingeweza kutilia shaka muonekano wake. Ujasiri wake ulijitokeza mwaka 2006 alipohutubia wanahabari muda mchache baada ya kuhusika na ajali akiwa na miaka 82. Anasalia kama rais wa kipekee kwa mamlakani kwa miaka mingi, rais aliyependwa na kuchukiwa na wengi. Lakini huwezi pinga kwamba Daniel Toroitich Arap Moi alikuwa na nyendo za uongozi zilizoenziwa na wengi kwa miaka mingi. Rashid Abdallah, Runinga Citizen.